Naja na jahazi hili na kuja kulidhumuni jahazi sita habili ya juu pia ya chini unatembea umbali enda hadi uchinani tuwe makini na hili utatupa mtihani Nahodha ni muhimili ule ulio makini Awe na njema akili kuviringa usukani Pia awe awajali abiria wakendani Tuwe makini na hili utatupa mtihani Wajuha wapumbali na mfereji amini Kitiki wabana kweli wanywe bila ya ugeni Tena wawapa kejeli wale walo waponchini Tuwe makini na hili utatupa mtihani Miongoni mwa kejeli kunyimwa maji wa chini mawazo wakenda mbali kufikiria kilini wasitupe ufedhuli wacha tuwaonesheni tuwe makini na hili utatupa mtihani Ipo zidiki ukali walostaha ya chini Wakaona afadhali kwanza tukae ni chini Hili na tulijadili sasa na tufanye nini Tuwe makini na hili utatupa mtihani. Ule wao muhimili ukatoa ya moyoni. Tufanye kulul hali tuitobowe ni chini. Itakuwa afadhali tuhangaishwe kwa nini. Tuwe makini na hili utatupa mtihani. Kweli wakati katuli walo juu kwa amani. Walikiti miza hili watangia gharakini. Ndiyo ile sampuli kuzama wote jamani. Tuwe makini na hili utatupa mtihani. Kwa hili uwe rijali na hoza uwe makini Siwe ndume la kuili kuvutia wa usoni Alokuwa na wembali ukamtia kapuni Tuwe makini na hili utatupa mtihani Tamati tusijefeli, tuyaondoshe matani, maneno ya ufevuli, vyema tuyachieni, raini kitu jamili, pia tusizibeni. Tuwe makini na hili, utatupa mtihani.